Afisa mazingira wa Baraza la Manispaa Kaskazini A, ndugu Mohamed Hamdu Fadhil, amesema maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ni fursa muhimu ya kuhamasisha jamii kutunza mazingira na kuyafanya kuwa safi, huku amewataka wananchi kuepuka ukataji wa miti na wale wanaoishi pembezoni mwa bahari kujenga utamaduni wa kuhifadhi na kulinda mazingira. Hayo ameyasema baada ya kushiriki zoezi la usafi wa mazingira katika soko na fukwe za Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tukijua leo ni siku yetu ya mazingira, tunaadhimisha siku ya mazingira. Kama tujuavyo, kila tarehe 5 dunia inaadhimisha siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo na sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa ZADESA tupo hapa katika kijiji cha Matemwe sokoni Kigomani, tunaazimisha kwa kufanya usafi katika soko lakini pia katika fukwe. Na hapa tunazingatia kauli mbiu ya mwaka huu ya mazingira inayosema jamii inaanza na wewe, tunza mazingira katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ituze Zanzibar. Kwa hivyo nawaasa na jamii zangu, ili tupate dunia iliyokuwa salama, basi tuatuze mazingira yetu, tuache kukata miti. Lakini pia kwa wale ambao wanaishi pembezoni na bahari, kila siku ajiwekee utamaduni wa kutunza haya mazingira. Hapo tutaishi salama na dunia pia tutaifurahia. Lakini kinyume na hivyo, dunia tutaona chungu kila siku, kwa sababu majanga mengi yatatukuta kutokana na uchafuzi wa mazingira. Naye meneja wa mazingira wa ZADESA ndugu Talib Kasim amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuhifadhi na kuendeleza mazingira pamoja na kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu uhusiano uliopo kati ya mazingira na maendeleo endelevu ili kuhakikisha dunia inaendelea kuwa salama. Kuunga mkono jitihada za serikali ifikapo tarehe 5 na dunia. Hii ni kampeni ya kitaifa na kimataifa kwamba kila ikifikapo tarehe 5 kwamba dunia inaadhimisha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, na kila mwaka kaida yake huchaguliwa kauli mbiu ambayo itakuwa inaleta ujumbe kuwakumbusha sisi wanajamii mbalimbali duniani kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuyahifadhi na kuendeleza mazingira yetu hapa duniani. Kuna umuhimu mkubwa wa kuonyesha uhusiano wetu, dunia iendelee, maana yake lazima uhusiano wetu wa mazingira na mazingira na matendo yetu lazima yawe rafiki, tulinde mazingira ili tuwe na dunia ambayo itakuwa inaendelea. Vinginevyo tukifanya kuchafua mazingira, basi dunia pia itakuwa nayo itaharibika na tutakuwa hatuna dunia ambayo sehemu salama, na mabadiliko ya tabia nchi yatazidi kuleta athari. Kwa hivyo kwa siku hii ya leo ZADESA tumekuja hapa, lakini pia ZADESA ni katika sehemu zetu za kufanya kazi pamoja na jamii na mashule, kwamba leo tumekuja kwenye kijiji hichi pia kuungana na wenzetu, lakini pia tumekuwa tunafanya activity mbalimbali na kijiji cha Matemwe, ikumo pia kwa kutoa elimu kwa vikundi vya usafi, na katika moja ambalo leo zoezi tulifanya pia kukabidhi baadhi ya vifaa vya usafi katika kusupport jitihada hizi za serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha pirika hizi za usafi na kuweka miji yetu safi zinaendelea kama ni sehemu yetu ya ZADESA jamii, kama ni mdau muhimu katika serikali katika kuhamasisha na kuendeleza mazingira ya jamii yetu. Kwa upande wake, sheha wa shehia Matemwe Kigomani ndugu Juma Simai Juma amesema wamefarijika kushiriki katika zoezi hilo la usafi, akisisitiza kuwa usafi wa mazingira una mchango mkubwa kwa afya ya jamii na maendeleo ya sekta ya utalii. Watu wa Kigomani tumefarijika kwa ajili ya kwamba tumeshiriki kwenye usafi huu. Usafi unajua ni muhimu kwa jamii. Usafi ni muhimu kwa nchi yetu kwa sababu nchi yetu ni nchi ya utalii. Usafi pia manake Mheshimiwa Rais anahimiza kuhusiana na mambo ya usafi. Nawapa mbiu wananchi wangu wa Kigomani kwamba tunapoambiwa kufanya usafi, basi tusirudi nyuma, tufanye usafi kweli, kwa sababu kuweka usafi sisi wenyewe tunategemea kwamba watalii waje kwenye kijiji chetu cha Kigomani. Kijiji chetu cha Kigomani kinapata maendeleo. Kwa nini? Kitapata maendeleo kwa sababu wageni wengi itakuwa wanasafiria hapa kwenda Mnemba, kwenda kuzamia kwa ajili ya kwamba wao wamefika Matemwe, wataifurahia Matemwe kwa sababu Matemwe ni safi. Tunashukuru uongozi wa ZADESA pamoja na uongozi wa Manispaa wa wilaya Kaskazini A kwa kuja kushirikiana nasi
ili kuendeleza gurudumu hili la usafi, kwa sababu tunajua kwamba afya ni usafi. Pasipo na usafi hapana kitu chochote kitakachoendelea. Hivyo tunaomba shukrani na asanteni sana kuhudhuria kwenu katika shehia yetu ya Kigomani katika kudumisha usafi. Ikumbukwe kuwa kila mwaka tarehe 5 Juni dunia inaadhimisha siku ya mazingira duniani, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni jamii inaanza na wewe, chukua hatua kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kulinda Zanzibar. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Madina Omar.